Wajinko mwenye ako ground akikosa kuridhika na ile kazi watafanya leo ama huu muda kidogo umewapea, hata wewe umeanguka. Ama gavana, unataka kuniambia Wajinko atararubika na upate kiti? Utapata kiti kweli? Wacheni Wajinko aridhike. So wacheni niwaambie wenye wamepewa kiti leo, kiti yenu vile Mheshimiwa Mariamu amesema, sikiza sauti ya mwananchi. Ukisikiza sauti ya Wajinko mwenye ako ground, ujue unajenga gavana. Ukikosa kusikia, jua unamaliza gavana. Unamaliza gavana, mtajenga gavana kwa mjenge. So sina mengi, lakini Your Excellency, thank you very much. I think we have delivered, we have done as far you wanted us to do. Lakini usisahau, ukipea injinia maritimu kazi ya barabara na hana director, I think they are still a gap. Wacheni tutafute director pia, tuweke director asaidie waziri na asaidie CEO, ndio hii kazi ya barabara ikamilike. Wacha isikue nusu nusu. So I believe within no time utatuchagulia director wa barabara, ndio hii kazi ya barabara ikamilike. Kumekuwa na malalamishi mengi sana kwa waheshimiwa juu ya barabara. So I do believe Your Excellency, you have the capacity, uko na uwezo, uko na nguvu. Hii kaunti ni yako na wewe ndiye baba. Maliza hii maneno yote, tukusupport kama kaunti ya self-rate.